Jehovah Jireh, ni baada tu ya kushiba bingiri bingiri na kuja mbele zako. Asante Mungu Baba kwa kubariki mkono wangu wa kutoa. Mungu Baba, mpaka bibi akiteka ulinipea, mpaka bibi ya Njoro. Mungu Baba, nani mwingine kama wewe? Nani mwingine kama wewe? Jehovah Jireh, unajua nilikuwa mokorino lakini umenifanya Colgate. Sina mengi ya kuashiria. Unajua roho yangu ni safi, inakaribia Mother Teresa tu karibu hapa. Inafuatana nayo unyo kwa unyo bila nyahunyo. Mungu Baba. Mungu Baba, nilikuwa nakufa na dry spell. Nikakuomba tu dem mwenye anipende. Ukanipea dem mbaya ambaka alinipea. Silalamiki Mungu Baba. Mungu Baba, unajua barikiwa. Mungu ni safi kuliko yote. Naomba chaja Samsung akapoe tips. Lakini mkono wangu unajua unakuwa tayari kutoa kila wakati. Mkono wa kutoa unasema utabarikiwa. Utabaraka na mtu atautabariki. Fumbo mfumbie mjinga. Kani, nini kuomba jiko lakini ukanipea joto mpaka na pale pa kuweka kuni. Mungu Baba, ni asante. Mungu Baba, ni asante. Mungu Baba, nasikia niko na jirani, wacha niongee naye 1 2 3 nisikie anamuaje. Mungu Baba, funika mdomo wako. Kuja kuomba kama za nisidekto wakula jelisike ukisema mkono unatoa unabarikiwa. Uleza nisolile tafadhali ubarikiwa. Mkono ambao unatoa utabarikiwa. Ngoja ni kubariki. Hii inaitwa package 4-in-1. Hapa tuko na kinyongi, tuko na nerve, na tuko na onion. Sasa na dawa ni hii dawa ni in case kinyongi ikipia mkono yako mimba. Haa, kitungue. Eh? Kinyongi likilio. Bro, usisikize maumiza watu. Energy Radio.